sunny and I saw down at Queen Cakes. Saha. So and then Sahi. Sahi too. Previous video call up. When you are the same, Mambo Johnny. Poor son. We're going to die. Coach movie cast, not your home. See to look at no stand up. I take what you saw, nilikuwa nimebuy queen cakes za watu wawili, so nyinyi sijui utakula nini. Ni dishi nzuri. Pia soda ukunywi. Sio soda iko na watu watatu. Siku ni mob the way. Sibasi onyi ukuja ujeke kiasi unadai. Ajeke badai. Suzi unakumbuka venye onye alikuwa msumbufu high school. Nani? Nani alikuwa msumbufu? Wewe, hadi ma suspension mtu wezi hesabu. By the way, Suzi, Juni adai kuwa comedian. Juni can do everything. Wakili, msani. Oh, si thought kuna kitu special ilikuwa hii hapa. I can't stoop that low. Unua kitanda kwanza. Sawa. Next time ukikuja nitakuwa nimenunua ile kubwa 4x6, ile kubwa kabisa. Take care. Cha niende. Wacha ni vya jumpa ndiyo ni kuzindikisha. Ay manza, tuanisha chelewa. Sawa. Gay! Take care. And, nuna kitanda. Eh, mtakulua.
Lazima ninunue kitanda. Lazima niseme.